vitu vingine mmeoko anafanya sio akili yake. Kuna maamuzi mengine mmeoko anaweza kuchukua sio akili yake. Na ndio maana mama ametufundisha lazima tujifunze. Wanawake wa Kiebrania sisi tunashinda kwa magoti. Hatushindi kwa maneno. Hatushindi kwa mdomo. Biblia inasema Esther akawaambia ndugu zake tuingie kwenye maombi kwa siku tatu. Huyu mama alikuwa ni malkia. Malkia manake nchi yote ilikuwa chini yake. Lakini bado alikuwa anajua kufunga na kuomba. Kuna watu ukipata tu KIST ufungi tena. Ukipata tu kazi benki wewe ni keshia ufungi tena. Huyu alikuwa ni malkia na alikuwa anajua kufunga na kuomba. Kwa maana lazima ujifunze kuwa mwanamke wa ibada na maombi. Usisubiri mpaka mume achepuke. Usisubiri mpaka aache kuacha hela ya matumizi. Askari huwa hawaandai silaha wakati wa vita. Silaha zinaandaliwa kabla. Silaha zinaandaliwa wakati wa amani.